action. Mimi nimezaliwa naimba toka tumboni. Marehemu mama yangu alikuwa akiimba kwaya sauti ya pili. Baba yangu mzazi alikuwa ni mwalimu wa kwaya na mimi pia nilikuwa nikiimba katika kwaya hiyo Lutheran Kigoma. Nakumbuka nimemaliza form 4, baba yangu alinipa zawadi ya baiskeli pamoja na kinanda. Akaniambia mwanangu sacha kuimba. Nilipoingia form 5 na form 6 mambo yalikuwa tofauti kidogo sababu ilionekana ni mtu wa mwisho darasani, mtu ambaye siwezi na kiukweli nilikuwa sina akili hata moja. Matokeo yakija mimi ndo nashika mkia na hata muda mwingine watu waliniita bonge nyanya, mtu ambaye anaonekana kabisa siwezi kitu chochote. Lakini wakiongea maneno hayo wanakumbuka kwenye vipindi vya dini mimi ndio kinara wa kuongoza sifa, wa kuimbisha Mungu ibariki shuleni. Mtihani wa mwisho form 6 sikufanya hata kwa dakika 10 economics 2. Na ni kwa sababu gani niliamua kukatisha mtihani ule sifanye? Ni kwa sababu ilikuwa na wahi basi la mwisho kutoka Tanga ili niwe Dar es Salaam, ni wahi treni inifikishe Kigoma kwenye usaili wa Bongo Star Search. Kumbuka kipindi hicho mimi naimba gospel tu, kwa nyimbo hata za Bongo Flava nilikuwa sizijui. Lakini niliingia kwenye chumba cha usaili nikaimba nyimbo Bobuludala, nimekuchagua wewe uwe wangu. Siajali maneno mengi ya watu wasemayo, yaliyopita singwele tugange yanayokuja. Madam Lisa aliniambia kitu kimoja, wewe ndiye tulikuwa tukisubiri toka asubuhi. Naona naambia Watanzania kwamba wewe kifaa. Mimi mara nyingi sihesabu mafanikio yangu kwenye mali. Nahesabu kiasi gani nimekutana na watu ambao wamebadilisha maisha yangu. Msecho anafahamika East Africa nzima, Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, wapi. Nimefanya shows nyingi Marekani, nimefanya shows nyingi Uganda, nimefanya shows nyingi Djibouti, nimekwenda Nigeria kwenye tuzo, nimepata tuzo baadhi ya Afrika. Niseme nini? BSS ilinitoa mbali. Na 9 ulikuwa ni mwaka wangu Peter Msechu. 2015 jukwani lako. Bongo Star Search 2015 jukwaa ni lako. Kuwa original powered by Salama Condoms.